Kwa sasa kuna swala ambalo saizi linatembea sana mtandaoni kwamba baadhi ya wahubiri wanasema kwamba watu mtu ambaye hatoi fungu la kumi kanisani huyo mtu anamuibia Mungu. Kwa maoni yako je, kwanza nikuulize, wewe hutoa fungu la kumi kanisani? Inalingana, wakati sina pesa siwezi toa fungu la kumi. Kwa sababu kanisa nimeenda ili niombe. Kanisa, sisi kama Wakristo ama waombaji tuna maneno mengi ambayo yanatusumbua akilini mwetu. Wakati wote tunapoenda kanisani, mimi kile ambacho inanipeleka ni kwenda kuomba. Kwenda kuomba Mungu anisamehe kwa yale yote nimeyatenda. Lakini wakati wale manabii wanajiita mapastors, wanajiita maprofets, wakati wanaposema that ikiwa utoe fungu la kumi ni kuwa wewe ni mkora, wewe ni mwizi, hapana, ni Mungu peke yake ninafaa kuneleza kuniambia mimi ni mwizi. Lakini ni binadamu amewekwa pale ila tubirie, kama uko nayo toa, kama una usitoe. Inalingana fungu la kumi ni nini? Juu wengi wameelewa fungu la kumi kivyao. Kila mtu amekuja kuelewa fungu la kumi kivyake, na hiyo ndio maana watu hawaelewi. Kwa sababu bwana fungu la kumi liwe tu ni material thing. Bwana fungu la kumi lisiwe ni wakati wangu ama mawazo yangu. Bwana iwe tu ni pesa. Hicho ndo kitu cha kwanza ningependa kujua. Sasa unaponiambia fungu la kumi na unaniambia pesa, unataka pesa zangu ama unataka kunihusishanisha na Mungu? Hiyo pia haileti maana yoyote. Ule tu ni mwizi. Ule tu ni mwizi anataka kuwaibia wananchi, na wamezoea kuibiwa. Bado wataibiwa. Hiyo kuelanisha kusema ni by force anavaa towe in case amekuja church. Hii kitu ni false. Hiyo ni kama kutumia uizi, kutumia watu mizi wenye wanakuja church juu. Si vizuri kuforce mtu kutoa fungu la kumi. Ni mtu bila anavaa kujitolea. Fungu la kumi like ni optional mse kutoa. Juu wase wako na mashida different. Acheki kama huyu mse anaenda kutoa fungu la kumi, na huyu anaenda kutoa fungu la kumi, maybe juu anadai kitu. Anatolea Mungu ndio apate kitu in return. Lakini huyu pastor anambia watu must utoe hiyo fungu la kumi. Haifai kwa hivyo, juni optional. Huyo pastor anambia watu watoe, maybe hiyo si fiti. Huyo maybe ako biashara. Inategemea tujue fungu la kumi kwanza ni nini, setup ya fungu la kumi. Ukisoma Tora ambayo inatumika na wajiwish sahi duniani, au wa Israel au wa Jewish. Ukisoma Tora hiyo ni 5 book of Moses ambao wanatumia. Ukisoma Biblia ambayo ndio ya Roman, wa Rumi au wa Kristo wengine. Ukikuja usome Tanakh ambao ndio sasa pia inahusisha Jewish na Christian. Unakuja unagundua fungu la kumi kando tuna hiyo, ukienda kwa Quran unakuja unagundua pia fungu la kumi iko na setup yake. Lakini unaweza fanya comparison ya Quran na the Tanakh na Tora. Maana hizo zimekaribiana sana. Wameongea sana kuhusu fungu la kumi. Chukua hata kama ni kwa mazao yako yenye umepanda mwaka huu, kiwango fulani upeleke kwenye madhabahu. Sasa challenge yenye tuko nayo, fungu la kumi tunapatia nani? Maana watu wawili watatu wanashikana, wanaenda wanaregister challenge. Wanasema wameregister kikundi, imekuwa kanisa. Fungu la kumi ukiangalia vizuri kwa New Testament, wakati Yesu aliambiwa atoe fungu la kumi, alitoa wazo fulani, akauliza, kuna mama alikuja kwenye kanisa na akatoa ndururu, ilikuwa pesa ndogo sana, na wengine walitoa mingi. Ni mgani mwenye alitoa kwa kiuhaki? Yule mama mwenye alitoa ndururu ndio iliasemekana yake ilikubalika. Maana Yesu alikuja kujustify hata ukitoa unatoka kitu kadogo aje. Hiyo ndio justification, bora uliitoa kwa moyo safi kwenye kanisa. Haya, the same kwa Old Testament. Ukikuja uangalie Ecclesiastes ambayo inaongea kuhusu fungu la kumi sana, unakuja unagundua kuna kasoro. Maana kanisa zetu zinachukua muda mrefu kufundisha kuruhusu watu kutoa, lakini wako based chini ya Old Testament. Kwa New Testament imekuja ikitoa ni kitu kidogo sana, inatakikana unatolea Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa Old Testament ndio imeweka mkazo, lakini unakuja kugundua tunachagua vitu ziko kwa Old Testament, ikikuja ni kutolea Mungu, lakini ikikuja ni hizi vitu zingine kama kutia amri kumi atutilii mkazo. Lakini ikikuja kwa New Testament, tena tuangalie kwa New Testament inasema aje matoleo ya Mwenyezi Mungu, unakuja unagundua tunafanya vitu double standard. Nafikiria ni kanisa imeingia na shauku, watu hawajajua kanisa ni nini haswa.